Naam, tunawasalimuni nyote popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu mko salama salimini. Tunawaleteheni awamu ya pili ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku, na tunawakaribisheni kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, na tutakwenda kuongelea kama kawaida yale yanayojiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ngazi za kisiasa, za kidiplomasia na hata za kiusalama pia. Na mara moja tujielekeze huko mkoani Kivu Kaskazini ambako mapigano makali yamezuka leo hii Ijumaa tarehe 27 Februari mwaka 2026 katika eneo la Kinyumba wilayani Masisi, yakihusisha waasi wa M23 RDF dhidi ya jeshi la Kongo FARDC ambalo linasaidiwa na makundi ya wapiganaji wazalendo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya ndani, vinataarifu kuwa mapigano hayo yalianza mapema alfajiri na yaliendelea hadi hivi katikati mwa mchana. Milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika ndani na pembezoni mwa Kinyumba, kijiji kilichoko katika eneo la kimkakati ndani ya wilaya ya Masisi katikati ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Vikosi vya serikali vikijumuisha FARDC pamoja na wapiganaji wa Zalendo vinadaiwa kujaribu kuzuia kusonga mbele kwa waasi wa M23 RDF kulikoripotiwa katika siku za hivi karibuni kwenye aksi mbalimbali za eneo hilo. Hali ya kibinadamu inaendelea kuwa ya kutia wasiwasi, huku raia wakionekana kuhama kuelekea maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Na kwa upande mwingine, hiyo jana Alhamisi tarehe 26 Februari majira ya saa 12 jioni, droni iliripotiwa kudondosha mabomu katika kitongoji cha Isiro huko Nyabiondo, wilaya ya Masisi, na mashuhuda wa eneo hilo walisema milipuko kadhaa ilisikika mfululizo na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Hakuna tathmini rasmi iliyotolewa mara moja kuhusu idadi ya waathiriwa au uharibifu wa mali. Hata hivyo, shambulio hilo la angani linaonekana kuwa hatua ya kutia wasiwasi katika mwelekeo wa mzozo huo, likionyesha uwezekano wa kuimarika kwa uwezo wa kiutendaji ya makundi yenye silaha yanayofanya shughuli zao katika eneo hilo. Matukio haya mapya yanajiri katika kipindi cha mvutano mkubwa ya kiusalama katika Kivu Kaskazini, ambako mapigano kati ya M23 na vikosi vya serikali yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika wiki za hivi karibuni. Matumizi yanayodaiwa ya droni zenye silaha yanaibua maswali kuhusu mabadiliko ya mbinu za mapambano na kupanuka kwa matumizi ya teknolojia katika mzozo huo. Wakati mapigano yakiendelea Kinyumba na hali kubaki tete Nyabiondo, raia ndio wanaoendelea kubeba mzigo mkubwa wa madhara ya moja kwa moja ya kuongezeka kwa mapigano katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika kurejea kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ushirikiano wa pande mbili kati ya Kinshasa na Washington unaonekana kuimarisha msaada kwa jeshi la Kongo FARDC ambao wanapambana na makundi kadhaa yenye silaha katika eneo hilo, yakiwemo waasi wa M23. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vinavyofahamu masuala ya kiusalama, Marekani inadaiwa kutoa msaada wa kiufundi na kimkakati kwa jeshi la Kongo, hasa katika nyanja ya ujasusi wa kijeshi. Msaada huo unatajwa kujumuisha ushirikiano wa taarifa kuhusu mienendo ya vikosi na hali ya operesheni katika mistari mbalimbali ya mapambano katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa matumizi ya teknolojia za hali ya juu za satelaiti yameweza kuwa sehemu ya ushirikiano huo, yakiruhusu ufuatiliaji mpana wa maeneo ya mapigano. Teknolojia hizo zingewapa FARDC taarifa muhimu kwa ajili ya kutabiri mashambulizi, kubaini maeneo ya kimkakati na kurekebisha mipango ya kijeshi kulingana na hali halisi ya uwanja wa vita. Hata hivyo, hadi sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na mamlaka za Kongo wala utawala wa Marekani kuthibitisha au kukanusha kwa kina kiwango cha ushirikiano huo. Ukimya huo unaonekana kuendana na hali nyeti ya kidiplomasia inayozunguka mzozo huo, ambapo kumekuwepo madai ya mara kwa mara kuhusu usaidizi wa nje kwa pande tofauti
zinazohusika. Wakati mapigano yakiendelea katika maeneo kadhaa ya kimkakati ya Kivu, madai ya msaada huu yanayoonyesha umuhimu unaoongezeka wa ujasusi na teknolojia za ufuatiliaji katika vita vya kisasa, ambako udhibiti wa taarifa na taarifa sahihi unazidi kuwa silaha muhimu ya kupata ushindi. Ila katika ngazi ya kidiplomasia kati ya serikali ya Washington na ya Kinshasa, kwenye hatua za dakika za mwisho, kuna jambo ambalo limekuja kuwashangaza wanadiplomasia wengi, linalodai ya kwamba rais wa Rwanda Paul Kagame anaripotiwa kuwasiliana moja kwa moja na seneta wa Marekani Lindsey Graham ili kuzuia uwezekano wa kuwekewa vikwazo vya Marekani, kwa mujibu wa maafisa kadhaa wanaofahamu mazungumzo hayo. Shuhuda zinasema ya kwamba mwisho wa mwezi wa Januari ama mwezi wa kwanza wa mwaka huu, wakati utawala wa Marekani ukiwa unakamilisha mpango wa vikwazo vilivyolenga baadhi ya maafisa wa Rwanda pamoja na kundi la wahasi la M23 kwa tuhuma za kukiuka makubaliano ya amani, Kagame alifanya mazungumzo na seneta huyo wa chama cha Republican kutoka South Carolina. Kwa mujibu wa taarifa za The Wall Street Journal, linasisitiza kuwa Kagame alimwomba Graham kuingilia kati ikulu ya White House ili kusimamisha hatua hizo za adhabu. Baada ya mazungumzo hayo, Graham aliwasilisha hoja hizo moja kwa moja kwa maafisa waandamizi wa ikulu pamoja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance. Alisisitiza kuwa Rwanda ni mshirika wa kuaminika katika masuala ya usalama wa Marekani, na pia tena nchi hiyo ya Rwanda ni chanzo muhimu cha madini adimu yanayohitajika katika sekta mbalimbali za viwanda vya Marekani. Aidha, alionya kuwa kuwekewa kwa vikwazo kungelitenga Kigali na kuhatarisha utekelezaji wa mchakato wa amani unaoungwa mkono na Washington. Kutokana na shinikizo hilo la kisiasa, maafisa wa juu wa White House waliamua kusimamisha kwa muda usiojulikana utekelezaji wa vikwazo hivyo, licha ya upinzani kutoka Wizara ya Mambo ya Nje State Department na Wizara ya Fedha Treasury, ambazo zilikuwa zikipendekeza hatua kali zaidi kufuatia kuongezeka kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikwazo hivyo vilikuwa vinazingatiwa kufuatia tuhuma zinazoendelea ambazo Kigali imekuwa ikizikanusha vikali kwamba Rwanda inatoa msaada wa kijeshi au wa vifaa kwa wahasi wa M23. Mashambulizi ya kundi hilo yanachochea tena mgogoro katika mashariki mwa DRC, ikitajwa kukiuka makubaliano ya amani yaliyosainiwa Washington mwezi Desemba mwaka 2025 chini ya juhudi za utawala wa Trump, yaliyolenga kurejesha utulivu katika eneo la Maziwa Makuu lenye utajiri mkubwa wa rasilimali. Wakati Rwanda ikisisitiza kuwa bado imejizatiti kuheshimu makubaliano hayo, serikali ya Kinshasa pamoja na washirika kadhaa wa kimataifa wanaendelea kudai hatua za dhati za kumaliza hasia hizo. Uamuzi wa Marekani wa kusimamisha vikwazo unaonyesha mgawanyiko uliopo ndani ya serikali ya Washington kuhusu namna ya kushughulikia uhusiano wake na Rwanda, na unaibua maswali mapya kuhusu mustakabali wa mchakato huo dhaifu wa amani katika ukanda wa Maziwa Makuu. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa awamu ya pili ya habari za matukio ya kila siku kwa yale yanayoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane panapo majaliwa ili uzidi kuhabarika zaidi na Kibenge TV. Chao.